Native tunakuja in trend na habari motomoto, habari zinazohusu wasanii kutoka Afrika na nje ya Afrika. Ya huu ni Yemi Alade ni star kutoka Nigeria, yeye ya kutoa ngoma ambayo ni inaitwa Lipeka na Inosbi baada ya kuperform kwenye Tres pale Kigali. Yemi Alade ana mipango inayomhusu Koffi Olomide ni star kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo anasherekea miaka 37 ya kuanzisha lebo ya kwake ambayo inaitwa Cartier Latte. Punde tutakuambia kuhusu lebo hiyo Cartier Latte. Huyu ni Yemi Alade akitoa ngoma ambayo ni Lipeka, kwa Kiswahili ni Bega Bega, kwa Kinaija ni Lipeka. Yemi Alade baada ya kutoa hiyo ngoma yake ambayo inaitwa Lipeka, ni ngoma ambayo sasa hivi ina takriban viewers milioni 2 kwa 2x sasa hivi. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri, ni ngoma ambayo ina trend, yani ngoma ambayo bila acha nikumbushe kwamba amefanya na Inosbi. Inosbi ni star kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huko Goma, Kivu ya Kaskazini. Yemi Alade anasema ya kwamba mashabiki zake kwa kutizama na kuangalia na kuipenda hiyo ngoma yake ambayo amefanya na Inosbi. Pia anasema kwamba anashukuru Congolese people, wa Kongomani kwa kuappreciate ngoma ambayo nilipeka. Anasema wow, kumbe pia napendwa Kongo. Bana, ukiwa wewe ni shabiki wa Yemi Alade, dondosha likes ya kwako. Pia ukiwa bado ujisubscribe, ya kusubscribe. Huyu ni Koffi Olomide. Leo lebo Cartier Latte inatimiza miaka 37 toka ilivyoanzishwa hiyo Cartier Latte. Bila kusema kwamba Cartier Latte ikiongozwa na Mopao, yeye Koffi Olomide, imetoa wasanii wengi ikiwemo Fally Ipupa amepitia pale Cartier Latte. Ni Koffi ndiye leo amemfanya Fally Ipupa kuwa Fally Ipupa. Leo Cartier Latte wanasherekea miaka 37 toka ilivyoanzishwa. Mopao Mkonzi naye pia anashukuru mashabiki wote wa Cartier Latte kwa kuisupport kuanzia ilivyoanza hadi leo ina miaka 37. Yes, hii ni Planet TV. Ukiwa bado subscribe, ya subscribe, pia dondosha likes ya kwako. Ibana na kuletea habari moto moto na Star News toka ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Kwa wale ambao wanafuata toka Kenya Nairobi, Koffi Olomide anatimba pale tarehe 9 ya mwezi wa 12. Subscribe.